Hawa jamani. Na mimi nilishapita hapa nikawaambia jamani chindeni hiyo. Niliwaambia. Sasa ni chocha nyumba hiki kwa hapa. Kiko hapa. Msumbua mama, nijua hili ndo watenga. Nani? Mkiezeke. Mkiezeke. Mtakapo kiezeka, hata mvua ikinyesha, hakibomoki. Ya, chane hupo mamoka. Na mnaweza mkiezeka hata na nyasi kama hizi. Ayo, hatatatu hili. Halafu, mnakiwekea na mlango. Mlango sio lazima uwe wa mbao. Hata kama mnaweza kuna maeneo mengine wanatengenezaga ya miti yani yale ya uchaga. Kama mnaweza kutengeneza hiyo sawa. Nyinyi wadogo wadogo nyinyi ndio mnasaidia kutafuta miti. Tunawasaidia, mnamsaidia bibi. Ndio. Na nani na mama hapa mkikiweka vizuri kwanza kitakaa muda mrefu lakini pili hata mtu akiingia basi anakuwa haonekani. Sawa jamani? Mimi ilikuwa ni hayo tu. Mtaanza kurekebisha lini? Kesho. Kesho? Kwa nini sio leo? Mtafute nini? Tofali. Huku sasa ndo hiyo hawauzi simenti kwa kilo. Akikuwa anauza kwa nani? Kwa kilo. Yaani anakuwa na tuka hata lile eneo lote unaweza kusafisha kwa kilo chache. Lakini kwa hapa